mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi Rachel Shebesh amejiuzulu kwenye kamati zote za bunge ambazo amekuwa akiziwakilisha ama kuwa kama mwanachama katika kamati hizo. Taarifa ambayo tuko nayo hivi sasa mtazamaji nasema kwamba hii ni kufuatia ripoti kwa vyombo vya habari kuhusiana na mzozano na seneta wa Nairobi Mike Sonko. Shebesh alichukua hatua hiyo kufuatia taarifa kwamba alipigana na seneta wa Nairobi Mike Sonko. Na vile vile tunaarifiwa kwamba ilikuwa si mara moja kwani ni mara mbili katika kipindi cha wiki hii peke yake. Akimwandikia kiranja wa bunge muungano wa Jubilee Kato Ole Metito, Shebesh alisema taarifa hizo zinamchafulia jina lake. Aidha, Ole Metito ametuthibitishia kupokea barua hiyo ingawa inaarifiwa uongozi wa Jubilee unaendeleza juhudi za kuwapatanisha wawili hao. Uamuzi wa kujiuzulu kwenye kamati anazoziwakilisha umekuja baada ya mkutano wa chama katika afisi za wabunge ambao haukufua dafu. Nakala za barua hiyo pia zimepeana kwa kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale na vile vile mwenyekiti wa chama cha TNA ndugu Johnson Sakaja.